Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na bado tupo katika kipengele cha form baada ya kuangalia ile structure ya form. Leo katika video hii wacha twende tukaanze kujifunza aina moja ya form control, ambapo leo tutaanza na text input. So moja kwa moja acha nitengeneze file ambayo hiyo file nitaiita text_input. Okay, .html. Click enter na tayari nipo na file yangu hii hapa. Nitaweka HTML skeleton yangu kama kawaida, ambapo kwenye title nitaipa jina la text input. So tunafahamu sasa namna gani ya kuweza kuanza kutengeneza form. Ni just kwa kuanza na element ya form, ambayo element hii inakuwa na opening tag na closing tag. Lakini bila kusahau katika hii opening tag ya form kunakuwa na attribute zetu. Kuna action, na action tunafahamu inabeba nini. Kwa hiyo mimi nitaandika tu mfano wa page ambayo tunahitaji data zetu zikiweza kusubmitiwa zipelekwe huko, lakini hatutaweza kuwa na hiyo page. Sisi just tumebase katika HTML just in the front end na sio back end. Kwa just tunaandika mfano tu wa ile URL path yetu, lakini haitoweza kufanya kazi. So moja kwa moja nitaandika ule mfano uliopita, http then colon, nitaandika hapa /2 www.example.com then / nitaandika login kama ndio page yangu .php, kimaanisha hapa hiyo page yenyewe ambayo imewekwa pasi yake hapa ni page ambayo imetumia language ya PHP kama ndio programming language iliyotumika kuweza kutengeneza logic tofauti katika hiyo page kuhusiana na hizo data ama information ambazo zitakuja kutoka katika hizi form. So baada ya hapo kuna ile ya method, ambapo method mimi hapa sitoweka yoyote sasa hivi, lakini una uwezo kuweka. Tunafahamu ziko mbili zile, kuna get na host. So kwa vile sisi hatufiki huko kote, kwa hiyo just nimeweka tu attribute yangu ya method na kuendelea humu ndani. So humu ndani baina ya opening tag ya form na closing tag ndipo ambapo kunafuata hizo form control. Na form control ambayo tunakwenda kujifunza leo ni hii ya text input. Na moja kwa moja hii inatumia element ya input. Na element hii ya input haitumiki hapa tu katika hii form control ya text input, bali inatumika, kuna tofauti ya controls ambayo inatumia hii input. Tutaenda kuziona zote hizo ambazo zinatumia element ya input. Baada tu ya kuweka hii element ya input, basi tayari hapa inakuwa umeshatengeneza kile kibox ambacho kina display kikimruhusu yule user ama wale wanaotembelea tovuti kuweza kujaza kitu ndani yake. Kwa mfano nikija katika file explorer yangu nikirun hii file yangu ya text_input, na katika browser yangu kama unavyoona imedisplay hivi ikiwa na hichi kibox. Kibox hichi kinajengeka kwa kuweka tu hii element ya input. Lakini sasa katika hii element ya input ina attribute kadhaa ambazo zinatumika katika hii element. Attribute moja wapo muhimu na ambao nahitaji uweze kuifahamu ni attribute ya type. Kwa ukiandika hapa type sawa na double quotations, unaletewa hapa value tofauti ambazo unaweza kuziweka katika hii attribute ya type. Hizi zote unaweza kuzitumia hapa. Kwa kama wewe unatengeneza input ama form controller ambayo inaenda ku act kama ni button, unatumia button. Kwa mfano nikiklik hii button hapa ya kwanza, nikisave hapa, nikirefresh katika browser yangu, nadhani umeweza kuona imekaa kama kitu button hivi, kwa vile hamna text humu ndani na ndio maana imekuwa ndogo hivi. Lakini tungeweka text hapa, basi ungeona imekuwa kubwa hii button. Lakini pia una uwezo wa kuweka hapa pengine password. Okay, nikisave hapa, nikirefresh, na tayari hapa una uwezo wa kuingiza text zako, lakini zitakuwa hazionekani kama hivi kwa sababu umetumia type ya password. Hivyo ndivyo ambavyo inaleta effect hii attribute ya type. Lakini kwa vile leo tunahitaji kutengeneza simple text input kwa ajili ya kumruhusu user kuweza kutia mfano single line text kama vile username, first name ama last name, basi tunatumia text. Ndio value ambayo tunatumia katika attribute yetu ya type. Nikisave hapa, nikirefresh browser yangu, na tayari sasa hivi nina uwezo wa kuweka herufi, nambari. Kama unavyofahamu text hubeba herufi, nambari
symbol tofauti tofauti. Kwa hiyo ni text. So hapa tayari tumetumia text. Tayari tumeweka text input. Ndio form control ambayo tunajifunza leo. Then pia kuna attribute nyingine muhimu ambayo ni ya name. Kama unavyofahamu na kama unakumbuka, nilikwambia kuwa zile form control zako zote ambazo utakuwa unaziweka katika hiyo form yako zinatakiwa ziwe na attribute ya name, kwa sababu kule katika server zile programming language ambazo zimetumika kule, zile logic zilizopo kule zinahitaji kuweza kufahamu hizo form control na majina yake, kuweza kuzitofautisha na kujua value hii inatoka katika form control fulani. So ni muhimu kuweza kuandika name na kuweka sawasawa double quotation, ukaweka jina lolote. Hapo unajalia jina lolote tu ambalo litaendana na hiyo input yako. Kwa mfano mimi hapa nahitaji kwenda kuchukua first name. Okay? Nitaweka first, nitaweka n kubwa, name, camel case. Hiyo ndio jina ya hii form control yangu, itakuwa hivyo. Na kule katika logic zangu katika server, basi nitakwenda kuitumia hii first name kuweza kureceive hiyo value inayopatikana hapa. Hiyo ni mojawapo ya attribute pia ambayo inatumika katika hizi form control. Kwa mfano hii form control ya text input, ambayo hii kazi yake sana inatumika huko backend, na hapa huoni effect yoyote ambayo inatokea kutokana na hii attribute ya name. Lakini pia kuna attribute nyingine ya size ambayo zamani ilikuwa ikitumika, lakini kwa sasa haitumiki tena na hutotakiwa kuweza kuitumia. Badala yake utatumia CSS kufanya effect ambayo ilikuwa inafanya hiyo attribute. Lakini ni muhimu kuweza kufahamishana ili kuweza kuzijua, hata ukitembelea katika site ukaangalia zile kodi zao, pengine site ni ya zamani, ukikutana na hiyo attribute usiweze kushangaa na uwe na uelewa nayo. So attribute ya size kikubwa ambayo inafanya, ukiandika tu hapa size, ukiweka mfano mimi nahitaji size yangu iwe 5, maana yake hichi kiboksi chako katika browser yako katika hiyo web page itachukua space ya character 5 kama hivi. Na ukiweka character 2, basi nikisave hapa, nikirefresh browser yangu na imechukua ukubwa kama huu unaoona imepungua. Kwa size inaenda kufanya kazi hiyo, lakini kama nilivyotangulia kusema, hii imekuwa haitumiki tena kwa sasa katika HTML, japo unaweza kuitumia wewe na ukaona effect yake the way ambavyo inafanya kazi. So hiyo ni attribute ya size. Lakini pia kuna attribute nyingine ambayo imekuwa ikitumika na inasaidia sana, ni maximum length. Pengine unahitaji kuweza kuweka hii text input iweze kupokea just character fulani tu, pengine character 10 tu ama 8. Unahitaji kusema hii username ya hii text input itakayoingizwa hapa isizidi herufi 5 ama isizidi herufi 6 ndio iwe username. Basi unaweza kuweka hii attribute ya maximum length ambayo ni hii, na ukaweka idadi ya hizo character ambazo unahitaji. Mfano mimi nahitaji ichukue character 5 tu, isizidi zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikisave hapa Control S, nikija katika browser yangu nikirefresh hapa, tayari hapa nina uwezo wa kuingiza herufi ama nambari ama symbol kulingana na hii type ya input yangu. Nimeweka text, kwa hiyo nina uwezo wa kuingiza vyote hivyo. Lakini kwa sababu ya hii attribute ya maximum length, basi itaweza kunicommand mimi niweze kuingiza character 5 tu pekee. Kwa hiyo nikiingiza hapa zimefika 5 na siwezi kuingiza tena. Nikiklik katika keyboard yangu hakiingii chochote tena hapa kwa sababu ya hii attribute ya maximum length. So hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi hii maximum length. Na nikiongeza hapa 10 mfano, nikisave, nikirefresh katika browser yangu, na uwezo sasa kuingiza mwisho nambari 10 ama herufi 10 ama symbol 10, I mean character, kwa sababu nimeshaweza kuzi command huku katika input element yangu katika HTML. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi attribute. Na leo katika video hii nadhani vitu hivi vichache ambavyo tumejifunza hapa tayari utakuwa na uelewa kuhusiana na form control hii ya text input. Kikubwa cha kuzingatia ni hii type. Type ndio ambayo itatofautisha input hii ni input ya aina gani. Kama ni text inaenda kupokea, kama ni namba, kama ni email, kama ni password. Mfano hapa ingekuwa haipo text, ingekuwa namba. Ni value nyingine ambayo inatumika pia katika attribute ya type. Na nikisave hapa, nikirefresh katika browser yangu, kama umenotice
Okay, kama umenotice kumekuja hizi triangle ya juu na ya chini, kimaanisha hapo una uwezo wa kuclick uka add number katika hichi kiboksi hapa katika hii input, una uwezo wa kufanya hivyo. Lakini sasa kwa vile sisi hatuhitaji nambari, tunahitaji maandishi ndio ambao tuweze kuingiza humu. Hata ukiingiza maandishi kwa sasa, kwa vile umeweka nambari hapa katika type, basi haitoweza kupokea maandishi, itapokea only nambari kama hivi. Na imepokea hapa herufi ya E kama unavyoona, kwa sababu hii inasimama vingine katika nambari, ina maana yake, lakini herufi nyingine hasikubali humu. Lakini nambari utaweza kuweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hii attribute ya type tumetumia type ya number. Lakini kwa vile sisi tunajifunza text input, ndio maana tukaweka text, na hapa tayari input yetu haina zile triangle za kupeleka nambari fulani kuchagua, lakini pia una uwezo wa kuweka nambari, herufi, symbol na vitu vingine kwa sababu ya text ambayo tumeweka katika hii attribute ya type. Nadhani umeweza kufahamu na kupata concept ya hii text input form control ambayo tumeanza kujifunza ya kwanza kabisa. So hapa wacha nitengeneze paragraph mfano ili kuweza kuweka vizuri hii paragraph yangu hii hapa, then nitaichukua hii input yangu, then nitaweka ndani ya hii paragraph yangu. Alafu kabla ya kufika katika input hapa juu ndani ya paragraph, nitaweka hii ni first name. Okay, nita save, control S, nikija huko nikirefresh sasa hivi umeona nimepata muonekano huu tofauti. Ikiwa hii ni first name, inamuelezea yule user ama yule mtembeleaji wa tovuti yetu ambaye anahitaji kujaza hiyo form na kuweza kuelewa kitu gani aweze kuingiza hapo. Kwa hiyo hapa ataweka first name yake. Lakini pia mfano second name, na uwezo wa kuchukua tu paragraph hii nikaicopy, nikaja chini hapa nikaipaste hapa, nikaandika tu last name, yuko ilikuwa first name. Alafu hapa katika name zinatakiwa zisiwe sawa hizi. Kama unavyoona hii form control ya kwanza imebeba jina hili first name katika hii attribute ya name, lakini hii ya pili haitotakiwa kuwa na same name kama hii ya huku juu. Hii itatakiwa pengine kuwa na jina hili last name, umeona, ama jina lolote lile ambalo unaweza kuliandika ili ka represent hiyo form control yako. Nikisave control S, nikirefresh, na tayari nimepata sasa hivi input box mbili hizi, ambapo hapa ana uwezo wa kujaza na hapa pia ana uwezo wa kuingiza maandishi yake yakiwa katika single line. So tuishie hapa leo katika video hii. Asante sana, subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, share na wengine na wapate kuja kujifunza. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu nimekuacha, unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment. Kuna attribute nyingine ambazo hatujazigusia hapa, kila tukizidi kujifunza form control nyingine tutakuwa tukijifunza nazo na tutaweza kuzielewa. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza form control nyingine, namna gani ambavyo inafanya kazi na inatengenezwa na attribute gani ambazo imekusanya. Asante sana.